magumu kupokea, hili nalo ni gumu japo tumelipokea. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba, ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, njia kila moja. Kipo popote tulipo, kipo, tumombe Mungu atulinde, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukwamsha, leo ungeamka. Kweli, kweli, tutaona na Mungu akipenda. Sisi hatungekuwa na uwezo juu ya maisha yake,
Maana Mungu ndiye alikuwa. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunainua jina lako. Sana ni kuajika neno lako kama vile mtumishi wako alisema kana kwamba ulimpatia na umechukua. Asante Bwana kwa sababu umempatia kijana huyu na umemchukua kwa sababu ulimuumba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu wa Israeli. Tunaomba ukatufariji wakati huu mgumu, tunaomba ukafariji wazazi wake, tunaomba ukafariji familia na hata kanisa Bwana. Tunaomba ni kuachilia safari ya kutoka hapa Machakos na kuelekea Kitonyini. Mungu Baba, kaenende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Waongoze madereva wote ambao wanaendesha gari tofauti tofauti. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya ibada iliyo katika nyumba yake, bali ambapo tunaenda kupumzisha mwili wake Bwana. Ukabariki ibada yako na ukatubariki kwa maana ni wewe Jehova. Pokea sifa ukiwa mahali pako patakatifu na tukuka kwa maana ni wewe Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. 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 Chese pole na tufumilena kwa kila jambo. The house nini ulika ambilani kwa ambiye na the nuclear family na pastor. The pastor alika po nikera wili ili wanyana na hindi alangi tuende tuili kengalini na tienda anyhow. Yuku mwa tienda anyhow. Tienda waya katoloni. Tienda waya katoloni ni mwede ni kuti kwa salibu. Haleluya. Tumekuja mbele zako tena mfalme wa amani. Tumekuja kukuabudu tena mfalme. Ulituumba tukupe sifa na utukufu. Kunyenyekea mbele zako. Kukupa manukato ya maabudu mfalme. Haleluya. Ni Bwana wangu ni
kuimba Mungu wangu kwa mfano wako. Tunasema mwana wangu inuliwe. Mfano wake Yesu. Nani mwenye neema kama zako? Popote ulipoenda Yesu litenda mema. Tenda mema siku ya leo mfano wa amani. Nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa. Unastahili haleluya. Haleluya. Inangu
salama moyoni mwangu. Ni salama. Nionapo amani kama shwari. Umenijulisha Yesu wangu. Ni salama rohoni mwangu. Ni salama. Oh, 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 oh. Ni salama kwa ni salama rohoni. Haleluya. Oh, wewe peke Yesu. Ni salama rohoni. Rohoni mwangu. Shetani ananitesa. Nitajipa moyo kwa ani. Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu. Amekufa kwa roho yangu. Salama roho. Neno najua ni salama moyoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu. Na Yesu zimewekwa msalabani. Wala sichukui laana. Shuka sitao goba. Ni salama, ni salama rohoni mwangu. Umenipa salama Yesu. Tunga million de, tunga million de. Nondo wa isima.
kama ita na awasa na Dennis katano karibi hapa. Basi kwa wakati huu ningependa kuwabisha mmoja wa wachungaji ndio watupate maombi kabla hatuja mtoa mwili kwa kwenye gari. Tufunge macho tuombe. Gaiti utayana kukala tunene vya munoni bidu wa winga ina anduwa luka nikutungia muyani bidu wa mibango ya kuru wa vangandi ya luli kani mundungai tumani jebaki tuki nitaku na chai wa itu ya lani taku ya usube muyai nikutungia muyanga iwa itule nunguara maendie masaku ngai na nima vikane saa muyanga iwa itule tuna itumisi wadasi ya kutungia muyaya nitu kutungia muyaya nunguwa usube wapi unuguwa ngai sana nubwa ugabicha leo suyoni waku ngai wa itule na nima tupile nga nende waku nende uwa mbemu yai ikanao katila nye naito mosume wa asume ikanao keli wa naito mosume wa asume kila mdo nitukie kama nwene wa uka kile wa nwa kutahika mwiki vila nitea kutea usume nekele wa rayu kita akumi yai ngai wa matei mwe tuwa pita mwe tuwa uraida tuwa unenge kuma sionde nipidwa nipa enitemi yai tuwa mwesini ni wakilangu nye naito wa naito mosume nina ni waku na utuwa nini waku niyai tuwete enkileo kila kisiwesi tuwa ni ya Yesu amenga iwa itule tuike nesa tuwa ni memu yai tuwa neyo siwa minani waku ngai na nisi tuwa ni ya Yesu tuwa weyenu tatunga muwea. Amen. Asante pastor. Ibakulia amara ile masongera cousins nike nama matone kumunye kumagalili na nike nama mwye nyumba tuina ni bindo olivesa pato papio kichiri chiri kama anadelea na kumutua tuina na kakoras Thank you.
Bila kupoteza wakati wote nikulia kwa nda ya sionde nikenda ivelai tafadhali itiwe nyumba ya Musyoki naona Davis niwe kalandi na itiwa alama yevu akina Elizabeth Grace Kabadhe alama atia ni matupika nita naese kwa nda ya sionde ivelai suitu yo kwa ndasu nondu madi chini tiundu te kama unchi nani basio okay na alama Musyoki yangi manyeka la buitina mama matwika na namo naona Steven amekaa mbali
si kama ametosheka akiwa huko. Basi ni kulia ni kenda wahudumu watumishi wa Bwana na nduma maamusi wala malika eke na malika nyumba na mbebe na kuboya na kasi nsimake malibe wabani kena mamumali. Tafadhali tufanye hivi. Baba nguza mioyo yetu, mioyo moyo wa wazazi wake Bwana. Tunaomba Mungu uishie milele. Mungu uzie shingo, Mungu ulio watembelea wengi katika neno lako Bwana. Tunaomba Bwana ukawafariji kwa njia ya kipekee. Wakati kama huu sisi ni binadamu, tumeingia kuwafariji na tutawaacha Bwana. Tunaomba ni kwa ajili ya kusindikisha mwili wa mtumishi wako Bwana ibada ya siku ya leo, ukatuongoze, ukaweza kuwa pamoja nasi Bwana. Neno lako ambayo tunaenda kusikia kutoka kwa mtumishi wako, tunaomba Bwana likalete faraja ambao linafaa katika familia hii. Kwa maana Biblia neno lako linatuambia tuwafariji wapendwa, kwa hiyo neno. Nena nasi kwa maana tunataka kusikia kutoka kwako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Nienda kwa Samwana. Nemu kiaje ndaya na Yesu wasio. Bwana Yesu wasifiwe. Amen. Na hitu tuyasio. Gainu nosi ya musungu. Na tuika amuona yengi. Ndiye toka taruko mimanga itumuye kana ukia kishwa lawa ile te kunenga na moninga hii ndiye twino akia kisho toto na uata na gonda na kainde to yanga hii kisilawala mudu kunimi ni wanga yetu nenge ukia kisho na tu amina Pastor Timothy ilikuwa mingo how to ngo ni ndio ni mtu anakosa acha iwe yes amen kaini wa utaiwa na hivi ndani utai Yesu ekalile kivila na usunu ndo kutani ya mono hili wa Yesu wa kivilani. Eba kubina itu na ena matei maingi yulu wa itu. Ndeto ya angai. Dini wa sabulu usu wa miongwena. Dai yangu wa ubonocho. Psalm 40. Nina mwete lile Jehova na umesio. Na kedu kihisia na ewa ukayo wakwa. Niwa numisie imani ruku mono be. Anumia dakani ya yumba. Akinyidia maumakwa. Akinyidia maumakwa iviani. Na lolo melia. Miendele ya kwa musuwa wakana. Kuwadi mwani mundula. Umutusa yoba wiku watu wake. Onandati ya ekari. Kanala maduka. Kuatia mobungu. Soe kuminaimwe. Na kuyoba. Duka ambachema teimaku. Mololo. Usia waku iwendo. Usia waku iwendo. Na uwa waku. Nikum. Nimbe kalie. Mabinda onde. Soa wai kumina itatu. Ame Yehova. Endewa nikumbanocha. Ikalate. Undedie. Ame Jehova. Ata iwe Yesu. Wandiki wa sabuli uyu. Tungi anga imu mea. Nundu waku ili wa. Amu misi maundu ni mandi. Seka na umiwe ni inga hii. Ndakani na uni kwa sekana ngai ya mubono kisie na mumia ndeni wa maundu ni mandi na manya maundu metu. Na nundu wa kumanya maundu metu ya sekana kuadimwa ni mundu ola umutusa yoba wikuwa to wake. Tumutu yoba wikuwa to wito ula weba kumi minani taye.
wi kwati olo te basa wi kwati olo wi makube nonga yi tumu te yowa wi kwati wito na maandiko mase kana kwa mutu jehova kweli wae wi kwati wito tweli watu ya adime na bai mundu wili ya wa aende nesa ta mundu mwadime mundu wewe kaende nesa mundu wewe kaende nambe ni mundu wewe wi mwadime na edi watu kama mtu wa Jehova kweli wawe kwa ate witu wewe kwa tukeli wata mundusu walime tu ninga hii tukeli watu ya alime ninga hii easia na ke Jehova ndakambate matei maku malolo usio waku wewe ndo nimbe kalie mabinda onde ekai matei manga hii makatuthe ekai matei manga hii makeliwe katikati waitu ekai matei manga hii ma na wendo wanga hii katu ikalie tene na tene mundu kuingai ekai tukabono chwe ni Jehova enena yasi ame Jehova endewa ni kumbono cha ikalate undedhie ame Jehova uningai wewe kuma kio ni kila tu inacho ningai wese na unende iwe nuko salari wa Dennis na undu unende isenga hii basi kama ilimpendeza Mwenyezi Mungu atuwezi tukazuia na tuye ya hiyo nga hiyo osu ni wawe kwa tewitu tuye ya inga hiyo osu matimake matu the tuye ya inga hiyo osu ni ye kalata ni kanatu wanoche nundu ni inga iwe dhayo tubo ya inundu wa ndito ya nga hii gaitu kutungi ya mwe ya nundu wa ndito ya kuyevinya asanda nundu nga iwewe kwa tewitu weba kube mosume. Asanda nga inundu wa matei maku ala mati kutubi kia ibinani tayemu yei. Asanda nundu wa kwethi wa nga ii. Ni woka ni kondu wa kututeli ya muyei. Asanda ni kwethi wa iwa kubi na itu ni kondu wa kutubono cha mosume. Eka nga iwa itu nendedo ya kwika tukia kise sietu wani yaku nga ii. Kauka deesi ya itu ya kuya ukia kise winyane waku. Na utuwa nyine waku. Na wendo ni waku mosume. Na ni sietu wani ya Yesu Kristo tuwabo ya mamuna kutunga mubea. Amen. Pastor Timoli ataomba. Kisha. Basi, hebu tukaombe. Baba Mungu wa milele, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu ya sherehe hii wewe mwenyewe ulianzisha tangu alizi. Na Mungu wa mbinguni tunakushukuru kwa sababu tumeanza pamoja nawe. Tumesikia neno lako la kupatia familia na jamii yote tumaini ili Bwana ukaweze kuwafariji. Tunajua faraja ya kweli inatoka kwako. Bwana ukaweze kuwafariji wakati tunapoendelea na kuendelea na sherehe hii ya huyu Dennis Musungu. Mungu wa mbinguni, tunajua ya kwamba wewe ndiye uleta watu katika ulimwengu huu na wewe ndiye utwaa. Na kwa hivyo Bwana tunakushukuru kwa sababu kipindi kiliyosalia tunaikabidhi mikononi mwako. Baba tunaomba mema, tunaomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi na jamii yote kwa jumla. Ukaweze kusimama imara pamoja na wao na ukaweze kuwasaidia na ukawafariji. Mungu wa mbinguni ukaweze kuwapa moyo mkunjufu ili jina lako likatukuzwe na jina lako likainuliwe. Bwana tunapotoka mahali hapa na kuelekea nje kwa sababu ya kipindi kiliyosalia, tunaomba Bwana ukaambatane pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi. Tunakataa kila aina yote ya balaa na mipango yote ya shetani ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatamalaki kuanzia sasa hata mwisho, na tunaliinua jina lako na kulitukuza, na ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Alami ukuwa mwe mayuka, mwe sika na kuyarakati nisia pida na mia ya COVID. Na masaa mambia otalo mwe wa umaluwa ya. Kwa uwe datu ina masaa ili, hithi pastors, we will try our level best. Nikana tu ya nisisa asitu ila tuwa ili tekuika. Na lama nyumba muonena, tafadhali. Nena, unemi, wa ula wa ile, ibindani ila ya ile. Last time tulisumbuana sana na serikali. Na umundi ndiko ndo sumbuana na serikali. Kwa uwa newa mwanya wa kunena, nena,
ndoto nini ndoto si akwati ya sana kana ila serikali yao kama sio mtu mwingine anaulizwa ni pastor. So hatutaki kusumbuana na serikali na tunawaomba kwa unyenyekevu unapopata nafasi uitumie vizuri na ninajua tutabarikiwa. Bwana wabariki. Asante tunasikia tupate maombi alafu wanarika kutoka ASC kitonini mnasongea hapa. Mnasongea hapa. Wanarika makitonini ukaiva na abuku manga yumwe alosa mwana wangu. Tuombeeni pamoja. Mwenyezi Mungu Baba katika jina la Yesu tunainua jina lako mchana wa leo. Tunasema ni asante ni kwa maana umeandaa ibada hii kwa ajili ya kumpumzisha mtumishi wako aliyolala mbele zetu Bwana. Sande Bwana ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa. Sande Bwana ni kwa ajili ya kanisa. Sande Bwana ni kwa ajili ya familia. Sande Bwana ni kwa ajili ya wema wako katika maisha yetu Bwana. Umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi. Wakati tumeenda safari ya kuchukua mwili na kukuja hapa. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya ibada ambayo umetuandalia Mungu ishie milele. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa unyenyekevu mkuu. Tunaziungama dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusamehe tunapoendelea. Na usimame pamoja nasi tangu tuone mwisho wa safari ya ndugu yetu tukukushukuru. Asante Bwana ni kwa ajili ya wote walio hapa. Naomba faraja inayotoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mipango yote yule mwovu ibilisi. Na tunaomba nguvu zote ambazo ni nguvu za giza za kupinga neno lako zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. We pray for your power and your presence to be with us in the mighty name of Jesus. Baba, our own power we cannot make it our power. Baba kuwa pamoja nasi na uende nasi kwa maana hatuwezi bila wewe. Kwa jina kuu kuliko majina yote. Jina ambalo tunaokolewa kwayo. Jina ambalo mapepo yanatoroka. Jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Basi tunaweza tukaketi.
Thank you.
shukrani sana wana AIC Kiptonini wanarika makovi kwa Mkejie mmoni ya Yesu Kristo wangiaze mwaseo Mwe indataiwe Kristo ndeka mapitio No ukulia, hindi tiasi hata yoniki nativindani ya kiyo Mwe eka maundu maseo Na tuimutungi ya mwea, nundu watu kijamudhani wa mundi Kwithi wa akikia misingi ya ndhi Niwezi kandao mundi tuitha tiyumasia, mwana huu ito Dennis Kwa karibu, ndhi niwa musie niwa Davis mkua Na ila mwiva iwe umeaniwe Hapa uvinye, wa mbona wana Geoffrey Na alangi manyomba, nungu vikioteteka Thank you, gaya mwikeneza Tina wadi kwenda tine na ungamai Indese wako ya yo ala inga Ala inga mena kwa Aleluya kwa mwokozi ya kwa mwosundi osana Tuche koni kia kuni kwa tuche mwoye mwenye Yesu Tuni misu ya utani Keti Manyosu ekai tuiwe taiwa marem na rasmi chadini chambia na lingu kulia ulo kwete kibindi tu wa usoma taiwa marem okeba Theology of the late Dennis But the late Dennis Musumbu Kiduka was born on 20th July 1998 in Athi River, Machakos County. He was the son of David Kiduka and Esther Mbula. He was brother to Ben Bidi and stepbrother to Patrick Kalisa, Kevin Muwa, Onesmus Musyoki, and Rose Mary. He was uncle to Declan, Baraka, Kutinda, and others. Education. The late Dennis schooled at Kidangadini Primary School in the year 2006 up to 2011 and later transferred to Ketonini Primary School in 2012 up to 2014. He later schooled at Kwakavo Secondary School from 2015 to 2018. Church. He was an active member of AIC Tonini Church, Sickness and Demons. The late Dennis Musungu started feeling unwell while he was in standard 5. He was taken to Kenyatta National Hospital for treatment. Doctor declared it. Doctors declared it was a blessing. He started medication. Later, his condition became worse, and he was admitted at Bishop Kioko Hospital, where he was noticed he had developed blood clot on his left leg. He was discharged and given medication. While still on medication, his condition became worse again on 23rd August 2021. He was rushed to Machakos Level 5 Hospital while undergoing treatment. He was announced dead. He died at age of 23 years old. May his soul rest in the eternal peace. Amen. Well, you can say much as you are in the new okay, we are out there, okay, we are in the 2020 and the assault. What has to be with Sana? Bas in the end of praise and worship team, and sit to the Mukeva Nekenda. Na kabla ya hayo nevi ya pewa wadi musungu na wende tamuna na pewa mwini wa wadi usu hako wadi pewa wadi nevi wa pewa wadi tafadhali
Kabla tuja mkaribisha mubiri Ekai maraso suri kenda Oso mani wakandegi Bye.
Asante. Sasa ni wakati wa praise and worship. Miriam na wenzako. Na karibia. Very brief. I love to tumkaribishe mhubiri mwenenaji wa neno. Yeah.
ke oyenyewe gaya tunaingia ezinda ya kuka na kudhalida gaya tunaingia ebuso ya kuka na kumutungia kumea gaya kitia utunaingia ebuso ya kuka na kuka wase wake oyenyewe yangai ya kunaingia matumapilwa yangai ome tangile ngoa nyumu nika nao kiengwe wase wake yangai atanenge ngoa ya kukwilwa wase wake wiwaka tutungi ngai nundu wa yungi take hai ngai yungi tanga yula wedayo tuwoye gai tuyo kutungia mwea tuitaye sifa ya kumuyei gai ulao tunengie vina gai ulao tuwa mukisie mwei gai ulao tuitie na witana waku dini wa musini onga iwa etune ona tute ulatua ona tute kuyusupua gai utuetia na vina waku wanone wa mosume tuyo kutungia mwea mundu wala wosia na iwa wake gai tuitunga mwea mewa undi waku ni kuili waliye kwisi. We thank you, Lord, because you can see him smiling before you, King of Glory. Gai tuyo kutungia mwea ni kuili watu wana itana mewa undi waku mwea. Gai mosume wa asume ni watu wa yasitwa ni ya Yesu. Nikanao katuna enge kuiwe wasia waku mwea. Ona alama tabikia kubikia wali ula wango mwea na kuisa utana na kumwea mosume wa asume. Waka bikia maduwa kwa saitambi ya mwea. Nikuandu wa kuiti kila wasia waku mwea. Ona nikuandu wa kuiti kila kristo ya lwa mutangi na mwawo siya wadhayu mwawo asume. Tue kutungia mwea nundu wedi unena na ito yunga iwa etune. Tualena na nzama siyo na siya wimone ngai. Tualena na mivango ya ndaya ndaimoni. Siya kilugune, siya ndendumo. Ola siya kiselene mwe ngai wa etune. Nikwili wasidi ya waitu menenu mbinga nisya. Wana samu ya ngai wa etune. Tualena na mwakumonde. Maki mbinduni sinuwa ni ya Yesu. Tunasema ya kwamba ya na mamlaka. Ngai wa etune tuikutungia mwe ya tuaneto yetu sindania. Tangu tulipoanza hiki kipindi mfalme tumeona vita mbele zetu, hakika tunatangaza ya kwamba sisi tu washindi ni kwa maana wewe mshindi. Sana Baba ni kwa maana umetupigania, hata asubuhi mahali hapa tumeomba ukabada kutushindania. Mungu tunakiri nguvu zako mfalme, tunasema wewe ni muweza, tunasema hakuna aliye kama wewe. Nguvu zako tunazihitaji zaidi, ni kwa ajili ya mnenaji wanena lako Mungu, ukamtia nguvu, ukamtia ujasiri katika jina la Yesu, akanena ukuu wako jinsi ulivyomtuma. Ni kwa maana umemtuma kwa sisi sote, umemtuma kwa wazee, umemtuma kwa vijana, umemtuma na kwa ajili ya watoto wadogo. Baba tunaomba katika jina la Yesu, akanena ukuu wako mfalme. Sana kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa, sana Mungu kwa maana uko katikati yetu Mungu. Tukuka ukiwa katika kiti chako cha enzi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ni mwenye waili. Mwalenge inda yana Yesu Kristo tuweone. Yanote ni wa Kristo mwaseo. Mwaseo lingi. Mwale mwaseo. Mwaseo ni kwa sarameka. Mwaseo kumangaii. Mwaseo ni Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nitawa Pastor Julius Mudoka. Zetu mabweni yedhewa ambibeto hae mali. Na nidhuku maana kanisa wetu wa Jesus the Way Ministries. Mara daima Nairobi. Wana sifiwe. Ningu mtungi yanga imu vea mundu wa mwanyo kutu. Sietwa ni Timothy Mutiso na nduku maane kanisa ya Emmanuel Christian Church paake to nini na indi musungu munana wa nundu nuku ungeza siya muno na indi kaitu ikiemuya kukakwa mana pamwena ake na wa mweso
Asandini. Lo kutuete wasi wangai. Fika laitu uwetie. Fika natu kewe wasi wangai. Wakosie vinya wangai. Kwele walinga imu nene. Inga iweka. Nituwa oye. Gai, nituwa kutungia mubea. Nundu mwe ino tumanete kitu isiyetuwa ni yangi Yesu ngai wa etune. Kiwaya binyani waku ngai. Nika nao kwa mutume ya mudhukumi waku. Na binya monene isiyetuwa ni yangi Yesu ngai wa etune. Tukia wiwa wasia waku wa wasia waku wiwaka. Tausia mewa mati imaku ngai. Nika namu ya yuka nene. Wasia wa ukia kisio, wasia wa utukania. Isiyetuwa ni yangi Yesu nundu wa wingai. Nani ndani ya Yesu Kristo toa kwa yeye toa tunga mwea. Tumkaribishe mtumishi kwa makofi. Nenda kwa samwanya ni mukiedie mkomano. Yenye ngai wa tumba ya kilio ni chomo ndi. Ndani ya Yesu mwaseo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu nata yewe muno. Amen. Tawatena nene na toto sianga hii. Nenda kwa sekana kwa niaba ya kanisa witu wa Yesu kituwa njine nena wenye vya mwenene kwete kukia kisi witu kwa nyumbani ya Davis mwena family yake na family yonde ya mwitu na family yonde ya kule nya msungu umete na nyanya na ikanisa msungu luna tutie nena isi mwede na ungeka na ndesi uka kukitia. So wa mu nino kendo bwana Yesu asifiwe. Amunani wa munde tena mwi wake ba ni wandiye kwa mwiyi. Nokite ku myaka mingi medanu. Yani twedi ya nyene nake na mose Yesu Kristo kwindi wa mwiyi. Na mutangi wa dali wake. Nenye ndio dika kimendize o munde. Na ndio dika kimama yi. Nedika mwana asaba mwana kwa bwana Yesu asifiwe. Ndiba kwa nena ukosi wa uongo. Na ndiko ndiba kwa nena ukosi wa kuongwa. Ninana yuluwa una, nina kuma niye nake, naona Yesu, na kuwa tandawa, wata kuja usome neno la Mungu. Kito yanga hii, tuisoma kuma iluku niri ya motalo, ilukutia miungweli na imwe, suwa wakana, tubike usi wakenda, zoka ilie, tamuaki. Nama enda chalo kuma kima cha olu. Nanzia ina yelete ukanga mutune. Madi ulukendi ya etomu. Nandu wa suma kongo nundu wa enzia. Nandu mambo nene yanga ina e. Na mose na ke machasia. Watumise misi lituku yeweoni. Watumise misi lituku yeweoni neke. Nundu wa ichao ya. Na wa imanzi. Nango sito. Nye metwe. Nichawe yaki kibudu. Na yeoba ama ete ando asu. Zoka ile tamuaki. Na siyama umando. Na ando ainge maisilaeni makwa. Na ando boka walawe mose na mamu ya. Nitubete tie. Nundu tuwa mwenene yeoba na e. Na kue. Mwoye yeoba au mienzoka. Au mienzoka wa atue. Na mose, mose ama woye ando asu. Na yeoba amu ya mose. Sewe anzoka ile tamuaki. Umikie mutini na kukeli wa kila mundu una uemwa ame sisia akekaladayo. Na mose asewe nzoka ya uduku na amikie mutini na kweli wa edi wa nzoka ni ya uma mundu. Ona weva asise ila nzoka ya uduku akabita. Amen. Kwa wale wanakaa Nairobi. Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Katika kitabu cha Hesabu. 21 kuanzia mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu. Hili wazunguke nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu. Na Musa, mbona mmetupadisha huku kutoka nchi ya Misri? Hili tupe jangwani. Maana hapana chakula wala hapana maji. Na roho zetu zina kinai chakula hiki kidhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakahumwa.
watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Tuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukiweka juu ya mti. Ikiwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo hataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka ameuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba aliishi. Tuombeni pamoja. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninainua jina lako jioni ya leo. Umeandaa ibada ya siku ya leo ni kwa ajili ya mtumishi wako aliyelala. Asante Bwana, ni kwa ajili ya wakati mwema wa kusikia neno lako. Ninakumbali kabisa kwa unyenyekevu, kana kwamba mimi ni chombo mbele ya vyombo vyako, na siwezi peke yangu, mfalme wetu. Niposa ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu, ili ninaponena neno lako, nguvu zako zikatuletea ufunuo unaofaa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ushie milele. Nena na mioyo yetu, kwa maana Biblia inasema neno lako ni kama mvua unyeshao, na mvua unaponyesha auachi nchi kavu. Pia unasema neno lako umeituma na haiwezi likarudi bure. Umetumana ni kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa, na tunaomba Bwana ukanene kati ya wema na mapenzi yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Sema amen. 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 Mungu anasema, unanisikia vizuri? Kifo, tunasema kifo ndiye adui wa mwisho kuangamizwa. Biblia inasema isi asia kanake ku na wamo maila wa mumino kilio olaka mina na nakenenga hii. Na mwenye na wamo ni nenda unena dawa ya kifo, sema dawa ya kifo. Madaktari wamejaa kila mahali katika nchi yetu. Madaktari wa kienyeji, madaktari wa upusi, madaktari wote. Lakini hatujawahi pata katika hospitali ambao tuko nazo, katika ile hospitali kubwa, katika ile hospitali kuu, hakuna hospitali ilitangaza dawa ya kifo. Basi hospitali watangaza kana wina dawa.
shumu. Vile tunaongoma nyoka, ndivyo tunaongoma kifo. Kwa sababu kifo kikukupata hauko tena. Kwa kwanini wewe wengi? Siku ya leo tukiambiwa tuangalie nyoka, Dennis Gawasi akasimama angalie nyoka. Lakini ni wewe uliye hai, ajalishi unaenda kanisa ama uendi. Yesu Kristo ndiye ya Mose ukanya nyoka kwa nani aendaye kanisa. Yesu ndiye ya Mose ukanya nyoka kwando wa Levi. Yesu ndiye ya Mose ukanya nyoka kwando wa ile ile tusiolo njatumia. Yesu ndiye ya Mose ukanya nyoka kwando wa ndwala medayo. Nitanema wangwani nyoka mami sisi mabwe. Tumeumwa na nyoka ya dhambi. Na nongi nyatu sisi Yesu ni ganadu wasye. Na nikana kilicha atuilia. Yabu tabia. Nene dika hako. Hindi ki. Kibatia wa elero na namusungu wa kumeto waya. Nengai edu wangwa kika mwana ingi. Na kanisa ni dako waka ingi. Niku mkai. Niku amikidia kana. Kikuki mo. Na hindi wa nene tuwenete. And I was totally affected in a such a way that I'm going to have an accurate and there. I don't listen when the Tulipan allows. Sick was a kumiri, other situation in the summer. Was a babu came up to me to woman. The moon you went to cook that in the Yasu and Andawa. The Yasu of Musa, he came on a Yasu of God. The Nakin and Dalini. The Nadiamu of Kutandawa. There was another Sandawa now. What about you announce the Dawa Kongal? Wengine wanauza dawa za kuponya tumbo. Angimaka nangimaka dawa sio mango sasa. Nikanambu kiani wana sio na mbingi. Wacha nikuambie. Hata ukipatiwa hizo madawa, nakwambia Yesu ndiye dawa tosha. Yesu ni dawa tosha. Eko kwa na wewe ndiye wadi na waka. Na wewe asiane tu manana nenda nyu. Maana nenda ngia na waka. Wewe na dawa yake. Na ana wewe na yo ukina kwako. Eko kwa kuita bwana kwa kitu nyingine. Ekwendo kwenda mista, ekwendo kwenda mista. Nani wewe mwanadamu wina ndawa yake? Abantu mane ni ngai, mane ni amose, na kwenda mwana jangu. Bado kwa mundo. Nani anasikia? Hebu nisalimie wani. Wana kwa mundo wewe kuyolo. Ekaenda mwana jangu. Faya ndwangi na bayo ndo bwata. Ekaba kumimanga ya niko mauta la wetie. Andwa media, bado tia unanga corona ndi umangi kila bantu bonde. Chungu ndio zinafanya meno ya watoto yawe na uchungu ama yawe na isu.
wakati. Na Biblia ni mwengaji ya siyamu hika atu miyandi mweshwingi. Nani dajua mwane ni wakwa? Na dajua ni wakwa? Musini ngaiti ite nyendi na dajua mwendo. Na mko ina jikana hii? Ile ni yende, ile ni yanya, ile ni yao, ni yakusa. Kunda mwe ya kikum, ika kutake mwendo wakwa na tiku di kanisani. Yesu mungu ya ba, nika nao nina weja nabo mwambi ya kwenye madiko. Yesu mungu ya ba, nika nao nina kwenye kinukuchaku mwambi ya nina ndiyo madikoni. Wacha ni kuambie, kazi yake ya nimaliza kitambo. Namba ya mungu ya anti ya maafiki moyo. Na wewe shuma mkwata, na wewe mkwata kwa nikuwa mwaya, na kwa mwina nana musungu. Mwambu na mwambu na mwambu, mwambu siya kujune dayo. Sinu siya kujune na siyo kujune dayo. Omone jani na siya kwanzia itensia ni ya Yesu. Ina ndawa ya kiku. Omone mutumia wale ya Yesu. Ina ndawa ya kiku. Ala indiwa ono kaisi ime tinituwa na nkwe kwa yama kanisani. Natumia meka na misi. Na mwase mekwaji wanombe nono ni onje. Na mwase mekwaji na mwanga wana mnatisi. Na mwangu angatu kasi ya nengulangi. Kwa ya kituwa nini na mwumano na kwa ya kwenu. Mandena kukala umetele. Na kikucha amedia. Why don't you tell?
kuzia. Ah, isabu kuzi, yena musalaba lava Yesu. Nikuwa na nyakana, onajele ya kuike ya dana gwa. Nini sungela rosi, sinu kuchame roba. Isabu kuzi, yena musalaba lava Yesu. Nakidamba kicha anuma muika, kina musalaba lava Yesu. Nikuwa na nyakana, onala matiki ya ba. Nimi asineza kana nawa ya ki, ni Yesu. Ni Yesu nata ya muna. Amen. Ona kuna okuna yiki wabo, nawa ya cho.
wa mutangi wa dhali waku dawa ya kikundu na yo na laki ukweli ya wikwa uende uka kwe kikucha tena na tena yani ya mwaki na wala matene kuenda ukwa na maendi ukwa ima amosye Yesu kwenye wa mutangi wa madhali mwa wale ambao awataki kufa wakakufe tena wamempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo uko pamoja na sisi katika ibada ya kusindikisha ndugu yetu, na unasema unataka Yesu ili mpate ndoa ya kifo. Inua mkono wako juu pia muondoe ukosi, anaenda Yesu nikanani kuate ndoa ya kifo ukile kwako kwa kunesa yangu naje mwendwa witembea kuona kuwa uimanda ndawa na duka mnyona. Kuna yeyote anataka kuokoka jioni ya leo pia muondoe ukosi, anaenda Yesu pia muondoe ukosi niwa ninatangiwa ni mwa Yesu. Na nianda kuwa nianda kuikala dhali wadeu mwia indelie nika nani suvia ndawa nunu ndawa nita watangi yoni ya kusuvia nimi anatome kwasia. I want to take care of my salvation. Inua mkono wako vizuri ukile kwako nasa wia nganye nianda suvia ndawa nunu muma hile satani ande na kumanda ande na kumanda nika nambu ye ande na kumanda nika namba nange ande na kumanda nika namine mimi ninataka Mungu ishiye milele ukaniwezesha ili nikatunze ili ndawa katika jina la Yesu. Nini anadame kuwasia nigo? Nini nisi Yesu? Lakini nina manya kana kunene yangai na kulea kuyaniwa. Ona kulea ana kunene ya dhuku mimake ni nae na nienda kumbula. Endo mangai zaka nile kilwe nondo wanu kulea kuyaniwa. Zaka siale kwa wani wakuye mkwa. Wasi isi siana siapi langa iwa kunengie. Wano yendaya na kuwana wako mgo. Wacha ni kuambia mpendo safari ni ndefu. Usikupe moyo. Ni nani anasema mimi ninataka kutubu? Endo tuenda kumbula. Otana maisraeli. Nikananga imu wene adhi ya sidhayo. Bandu wako umwa nikiku. Yo wangayo nene jidhayo. Na ene wako wa winge. Mimi anadame kwa shona kauni ngu ite mgo. Nini yenda ngaidi kana. Heki ya binyandini wadhali wako. Mwenyezi Mungu mpamba katika jina la Yesu. Wingai mwenene madhayo ni maitu. Gai mwene mina wande. Gai mwene uchonyi. Gai wana wande na maitu ndeto yaku. Kana nuenda wa mwenyei. Kiendea kuchungia mwenyea. Nami ilana maisraeli mana kusiaisye. Yuba mkaini mana aboye. We mumu nene lawe katika te wandu. Ona ndo mao nyungu nyesye. Na maka nyungu nyesye uya waku ngai. Nitu ambulasi uchwani ya Yesu. Mwia ingai tuweke. Mwia ingai tudesye. Nika nao tuwetangie. Zuka ina ichu mangi desya nae. Situani ya Yesu mwana wangai. Ono no keni wa wawa korona. Utu ngeende ye nondo. Wakulea kia ni wanue. Tuwa ingai tuweke. Tuwa ingai tuweke. Tuwa ingai tuwasye. Nika nao mwia ingai. Tuende ya nao kubukuma. Tuima nani nesaka na. Ona tuwa kwa. Tuwa ingai nuenda waya ichu. Tunenge kuhusise Yesu ima kalanyone. Nika natu ikale dhayo. Mie ini nabu waya. Nundu wetu wa sana anasa. Asiala makumanyie. Na meandabina waku. Nika nama subie dhayo. Gaiba telye. Situa ni ya Yesu. Na itu usi waku ye mgo. Nundu wa sana saki ilo wa munenkie. Tuwa mga ini nabu waya. Nana kane beba. Waku kumgo situa ni ya Yesu. Mie inga ini tukwiti mgo. Ona nundu wa madhina. Ona nundu wa mawawu. Tuatangasa kulia ukumkoi kumaloni ji. Situa ni ya Yesu mwana wangai. Nivu mbaende na mbatena wiani wa milo. Meo mingi suani na isiki walukanyo. Baba tunatangasa uponyachi. Kupitia kwa mamulaka. Ambayo buwana ulisi.
ndoto ya kumiatia madhayoni maitu. Nondo wengaina na utuelete. Situa ni ya Yesu, nituwa woyana tuwaikia. Pigia Bwana Yesu makofi unapokaa chini. Na nondo tuendoa mina emwe, MC, edhewana utuitikilia. Watumishi wa Mungu kujeni hapa mbele. Mishi wa Mungu kujeni hapa mbele. Yo mangai, ni wanenga na ome Yesu. Sise Yesu wa unenge dawa, ni Yesu na mwarime. Ulo nuto siambesa ndena masiki. Weyunu otie nyewe mwene.
kwa mwende wimele. Ile tumeasi haa eti enda kuona mundu lo uwae tokorona nu. Nunu ukunwe li. Mwende maa hecha mudhinza wonde wimu kita wonde. Maema, maema, maema. Na wanu, the time for tributes. Natiambia na ukusu wa mbe ni masi. Ma, ma musu. Ukaiba ambe. Manenge mambe kwe kwila nela osaji yali angoni yali yoyo. Manenge makwate nela. Manenge, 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 manenge. Okay. Oh, oh, don't you have to wait up here. We don't know, it's okay. Manapea na maua, eno. Ombola eno bindu wadhi kaluyo uswe ni kamera. Ene kala hindi uteene, eno santi. Okay, okay. Manapeleka pole pole mpaka kwa njeneza. Pole pole, pole pole, pole. E ombole ngi kwa yu muma. Ombola eno, eno. Basi. Masantaisi na Mwini mukethia ikomano Mwiasteo Yesu atayiwe Amen. Nye mwana uwa kwa nuwe tina Kanini mwendete mwono Kini wanga ya mwenda Mwendinda Tweke ya kome Rundu nini zini mutangi ye ni Yesu Anezi ito na madhina Oma mutwe Nenga ita muendie Asandi Ita andeto nyingi nitoja kuende ya unena Ana kutati ya ikomana Ini muende temuna Thank you Asante, umepona sasa. Asante. Eh,
Basi mnanyosha mkono namna hii kwa ishara mnapeana maua sasa. Mnanyosha enu ishara mnapeana maua. Basi. Basi na kama uyukile. Ulote mkano onyelea leo weka. Udada meishi yo. Ni ati ya tena. Basi akama asumoke tena. Okay. Ndio imekumi okose tumeboy mwe. Akama ma kanisa na ma eme. Uidenge ya malaba imutumia. Enu. Hili ilio. Basi, mana ingemi kena ma umye okose. Mike. Olo nunena. Lafe umwe. Ok, muna pera. Muna pera mbele. Nakwa ni museo. Musungu iti mwende tamono. Muno kubita kiasi. Onlaila ni nonye musungu aveva ya mwiso. Jaya na kuitikua. Lakini nene ngabinya. Nunu musungu inevinda yungu. Na nituone toa wawake. Na tuenda ethe na uthiumo. Na kwa angai rasia. Kama musungu akadhiumo. Na nunu akumu ye endete ngai. Ei wambe, onatamu ya mwendawa akalea. Aka asia, nungu ikiite, nungu kukua. Lakini ngaita mune kituwa posi wato nina tene. Nekaini sobo. Ndiya musungu, nina kuita ango. Words cannot express how deeply I'm worried. You made me laugh, smile. I cherished each and every moment I was with you in this family. We all loved you. We will miss you. If it's our wish, we could ask God to keep you for a bit longer. But the pain you are going through, we accept the will of God. Rest. Be happy. For you, we are so weary. Have peace in the presence of God. Musungu, we release you from our hearts. We pray God to receive you in his arms, to have eternal peace. Asanda, usutuko niwe mnyonde. Okay, asanda, shukrani sana. Sasa, musungu emwingo na uesimole no utumie, tafadhali mwenye kusoma, tafadhali unasongea kule na panso unanyosha mkono wako, songea pale. Okay. Nakwani musio. Na brother musungu wenza na nondo miye ukusi wake simone ni recorded ane nda nikenda mundu wa meiyo nikenda tonye kuikia utonye kuigo londu kubikie na kutabia musungu. Thank you. Dennis Musungu was my young brother. We grew up together with a lot of love. I will always remember memories we had together, taking care of you as part of me. I can't believe you will be laid to rest without my presence. Please forgive me for that. I would have loved to be there to witness your rest. But because of nature of my work and the distance, I couldn't make it. This was too soon, bro. We had plans of our future, but you left me all alone. I will accomplish all our plans and take care of our dear mom and dad. I also had hopes he knew, knowing that mom has someone around her. And I will always remember how we used to live happily. You will forever remain in my heart. I had high hopes that all is going to be well and that you will be of good health again. I did my best to support you, take care of you, but you couldn't make it. Gene called me to inform me that you are no more.
I couldn't believe it because I thought you were just asleep and you would wake up. Until I was sent your funeral program, it's when it comes to my senses that you were not asleep but gone. Bro, you had gone through a lot of pain. I release you with a lot of peace in my heart, knowing that you are in a safe place. No more pain. Lala Salama. Thank you very much, Asante. Basi, tunaenda kwa suna mwendwede, kama kembe nemo, angos, nimwasu, naende kai, muna nyosha mkono na mnei, ishara muna peana maua. Musishike maua, basi, mwenye wenye atasuguza. Asante. Omu wenye, mene zinyo, mene unena, lakine, asante. Ndwa mangani, nakaitu mkeliye umoni ya Yesu Kristo, ndia semu ya seo, naitu tuya seo, hivi angoma musungu. Mwana uko metaba, ni mwana e na kikio kinene, na musungu ndeya wakomye na ndeto. Niendo nena, ndeto ya nena, ni mwuku mwangai pasta masi. Dinaki ya musungu anano ukwye. Ilani neto ni my brother. Ambia kwa kabaku si. Sivi ni utuwa siwa uweba. Ninabi kie. Anasisi ya mwana. Nina mo. Na wede andi na amini. Indi ilama na andi masako na angu ni asimu. Ambia mbro. Twitter na mbro. Na yada pewe wendo, kwa umeme wendo, na umeama ameni. Diku wangela haka nanga hola. Ini ambia mbro, ayo musungu ndevo, ina mweni ebu, na adine etu. Na nengi, paende etu, una asiai. Kilisto, beka ama betio. Mano siyodo umwe, uitola, Uisile wito mwingi. Na satani kwe mgulu. Aitua voya na tuvoya musungu. Ai satani uwa kuongela angatu speed. Indi itina akaiya. Mumaidosu akaiya. Na injua ndo manga inondo mokie. Mwaka toke kuma asya mwano. Ivi angos nitoa mutasia. Aende nesa na wenu waendie. Utio na umwi. Ena kilisto kwa etune. Dina azikandiasi u. Asanda. Mwe ya mwike nesa. Brono kwenda unene. Amen. Kwa indakaiwe. Amen. Wala zikuwa sana. Amen. Ninyo ni ya eleuta nane nombe. Kini. Nambo za pinya. Mwe inata weza. Amen. Ni asia. Ila nakunewa simu. Nitha anitha. Nakunewa simu wa kwambeleli. Nawa musungu no dutie na kambo tabie itela magwa ezie dumo no akini ni na tele bile paka na bijo ba ba matika paka nya jabe di otu mo takelu angu ne jao dani pada ke mo na tena oke bo gele ke na tuponi e na ke na tuponi e paka duga ya kwa lume da da no be no bro na ko wa ne ke tele ujiti o kono Hoyo kwa na nyakana aitoni kibukie ni kina tuko ni ndo mbaya mbele lakini teazia bomo sio aende meza na ndio ngo mbaya kwa brothers
alangi mana tutende yaje mana matende yaje ibana yewe lakini ni zingai no kutote mwai nataweza kwa hivyo dina mpingi dona kunena andiazia gaina na tutende wala tuweza asante ango amwenye ni asante bayo nena onde perena kwa za bayo nena onwe and then don't look me nena okenu kumi asante andi andi mai wawi Kwalu kengi anyinya nomwe ko mukanya okwana mukanya ene ko muko atela ene ene eh asante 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 eh omwe nyu no no nera omwe kwanda ya ne sinyo de munera akine ka ne ngo mundu omwe omwe andi omwe ne eh amen Asante. Okay. Okay. Asante. Ewa mamu show. Eh. Alame tina no shi mukono hivi. Binya picha chukuliwe. Aha, lakini musishike maua. Eh. Asante. Okay. Okay, ongea, ongea. Fiti tom, fiti tom. Musika. Naomi, welcome to nephews and nieces, my Dennis. Na muta ako wasiana. We miss you. Very painful, but you are so sad to say goodbye. Permanently. And because I decided to love you, shall love you more. Okay, okay. Wamemaliza lakini yeye Mike Shiki. Nafikiri kuna kuna basi. Mnanyosha. Yosi nyosha mio ame. Okay. Ba ba. No tamani nyongwe mabunyu mnome. Okay, umeona wewe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ya kwa masipa ni kwa Morris Kilungu ni mutangie Kristo ni ngai kupitha maandiko meambia kana dipu ya mangai tu imanondu make mwina hata yu vinda Yesu hapikia kutuenda kuwasa mwina hata yu inu tuto mwisho mwito tunakwatie ke achatu kuna mwono mwina hata yu ini tiasia kana unu tuwewe ukosu wa musungu ye mwisi ngai Mundo mutangi na kusa. Mundo mutangi ya kitabu juhu. Musungu wa kitika okoma. Mwina hata hiyo. Ndi tikezi ana na ketu. Kuhuni asia kwa makasins. Musungu wa naapi ungonesi. Kaidamu adhimu. Thank you very much, cousins. Wanaume, sasa wakati wa akama. Akadamu te uye. Hey, basi. Okay, okay. Ngojeni. Alikuwa sio wote. Soka huko wala ni wakati basi moja bado namna hiyo asante basi moja wenye aongee ama wapi mike au moja wenye ikaye mgeni ndani ni Yesu ndiye asemwe aseo na kwa ni museo ni wakati ni wachalo chalo ikasi ya musungu na kwa ni ikasi ni wake Mungu itaokia kuona Afrika wa musungu. Ni asia inacheva kingi mungu wa kutiwa ni musungu. Tute kala nasia na kenesa. Ni musungu nuna nenge tendai ya. Oila mungu wa ilo mengu ulo ndi. Ni asia mwenye inamu yeva lawe mandi ye. Mungu nitu atakwe mandi koni kana. Usuvio ni wa tene.
na nivo tukakomana nake ala twinthini wa mwiyai mwina mwikenesa asante asante mwanesa mukaketi mwane usungini wa auswe na umai wakuma na wetao bana asante nisu no mokwika na mwiyumi ongobiawe oishara ya kumunenga nda ya enu asante na mwitambu uchakua kumyumi unenga nda ya la asante asante thank you omwe yuti ambia na umai omwe atumwe ikadatu ka auswe Una safari ya utembea na mwanae
sit our sweet memories. Nundu ni mana ndiye na mauma na robi masi wakaku na waka avoke ya. Kila mudena muka akona waliuku wasi. Na hindi, mewa vama hivyo ya ndisi ni pastor, masi kana ni pastor. Kamu ya aleche musungu, avyumwe na kaidyumwa. Mungu kivindi kide ito kike ito. Na nomu ya interview na namu ya yao ya niwe nundu. Ndi kwe kakuwe ya niki dukitha kike ito. Ndi to na ikuata nesa. Na kila nina ya na taasieta u. Uwe wawu. Na wawu na wawu nenda nukimwe. Na nukikie walo vikie. Pia asieta he. Tramina kukila. Ini lukaita kiingicha guni ini. Ngombe siya mbiyote wa hati kiumano. Kila kina waiti o. Musungu. Musungu mwaiye. Na musungu. Agiumua. Na. Trimu wambane nyu. Udiumu siya musungu mwende. Trino otan. Mundu unyinya. Ilona ndabise kanane iwe ni pastor. Aleche musungu agiumua na kaigiumua. Iboga u. Lakini sungu kiasi ati. Nana vika vau, ila matembe hie, matembe hie, nini uye nyinya wake. Atena welilo, kanape ungo unaile kwe kuhusu mwana wake, nandane weka. Nenda bise kana, chonde, kila kina ikikika, kine wa mwana wenu neki. Onanda wina weta wasi ambesa mbingi, ya mwaya unasiona na weni wikiongu pei vekwa katevye mwana indi nakenga ini wezi kana umundi tukeedha ba tumaite mosungu kisungu kiasia you are free so long as you have done what you are supposed to do mtu inamu uosu mundo kila kina ikikwa kuhusu mosungu nikikiwe asandeni. Asante na kwa kususu kwa setan basi neta adoni maitu bai naume kuma kilungu on the tafadhali kujeni be alama umite masiani wena sita kasiani wangu wama kasi nisimake ene nani moki na tuye na mamo chari mutumio wakuna wea mingi mono piu na kitu ite ya dhanisia na hindi munaangalia kamera manifira na mwelekeza sasa munaweka ishara ya kuonyesha munapeana mawa yenu tunaelewana na muna hiyo asante eno yuma basi okay. Basi umuwenyu ene. Nila mwea kwa ngai. Mundu wa mwenye uwa mundi. Ngombi ni wa Kristo mwiasio. Mwiasio ingi. Mwiasio. Kasanti. Inyu kito njini mwiadime. Mwiadime nandu mwina atu mwimanga ya siyo. And I like the boldness ya message that one ngwe baba ibuya belania ile itatu yachia ivie tukabonoka tatwabudia utangi onene beteu nitwa ngwe dos number 2 ni kwa machi na tom mvoka na nitutumiwe ne lawito wethau eta wakilio kwa simu mvoka ndolo na edhao na nito kiye na mwaito wito ni achano na wane ene ndani eneja tuenda api na wadhi omwe na ndine na waini wune tatu ne okine wadhi na niyache kila mundu ena wadhi usi ah
wadi we kulia ni kulio ukaluma mwikio ni waku kitundumone chonde cha kundi ah tambi ukaluma mwikio ni waku kitundumo chonde cha kundi dela itulu mosiku kila ukaluma kana ukadingiwa Yesu ninanga ya madayo ivinda yonde tukukundi tuume kwake tukimanya nivia ye kadingidhika tutika tete mekitundu ekwa wimu lumu kwa mutangi na kenu kune nangango situ akitune vinya wapisumia Yesu ninanga ya madayo iminda yonde tukukundi tulume kwake tukimanya nivia itadingidhika tutika tete metukukundi ila kwina ni isyo minene ona kiuta ni kikyo kila tutitakie twina mutu sese Yesu ninanga ya madayo ivinda yonde tukukundi tulume kwake tukimanya nivia itadingidhika ona kikuki kitudengea tukimina dayo wakukundi kitulumoni tutikaemwa ila tulumite kwa moto tangi Yesu ninanga ya madayo ipinda yonde tukukundi tulume kwake tukimanya nivia itadingidhika na yutwamina wira wituku tukatwawa iulu kwa ngai waitu tukanengwa ngongi ya siadayu nakutuka inatele na tene Yesu ninanga ya madayu ivinda yonde tukukundi tulume kwake tukimanya nivia itadingidhika Amen. Yes, Yesu nivia itadingidhika tulume kwake it honors God to believe in him and it na wekwaje tukoona musungu to us ni nephew ni nenda our sister kwa kutoka kwa bisa yeye nake ndio ipatoka na musungu anaimwiwi na musungu anaindaya ko nephew simuitenda ya itenda yoga ndio ndo nyoto mo nephew go na usungi anai musungu anai respect anai respect kwa watu ta angles na sisters na wengai eka kwenda kwake
mundu ni wenga yito nyoyo kwa kimito bisha bwe mundu ni asabati asante basi asante nitenda umwendenga mwanya mwanu nari asante tikueleano ikitikweko teko unundu wa kopi ona kunukumu tinengo masawa teso toka inana la eka toimo katamo sumbe aleluya aleluya tuka mi tembe wake moja wenu asungumse wapi mike ya upewe mike oh kunaye Thank you very much, Wana Kivani. Tunashukuru sana. Munamweka ishara sasa munapeana mawa yenu hivi. Munaweka mkono yenu hivi. Munaangalia hivi. Ah, basi. Basi. Aha. Hata msirani mwanarika eh. Aha. Aha. Asante sana. Asante. Okay. Moja wenu. Ai, Bandu. Nani atasungumza? Miriam. Oh, Miriam basi. Mwe Yesu na tayo. Tuitunga ngayu veanu nduwa rayo wa musungu. Tune nga kwekalanya nake. Undu mwe, wa mutumusi ya wana ukunaka smile. Na nitunga ngayu veanu nduwa yubi ya kitonyi ni IC. Na mane mwele to musungu nundu wana ila tuwe kanisa ni tuiteri ya uya. Mane zikuwe masama vika. Kani wakindu wakaya na walikuwa na mpenda sana. Actually ni mana mwendete tambrada wo dana ya umea tuiva ndo na tuwa viyu dikundu ni manesi pesa musungu shugulikia wa so my dear sisters and brothers thank you for embracing the life of musungu anewe nyu na tina mwendete na dana atia wakula tuko di nundu na kenuwewe embrace wana langi na tuimutungia yoba muvea nundu musungu emutangi ye na naina wa siawa tena nunesa ina tena tengia kainda base so we really miss that voice God bless you thank you very much inandi kanatu tutoinie kitongine I see tuina kula wadhiwa unafana na mimi hivi tu hata esi ni mwana kwaya wa hiyo kwaya okay one of you moja wenu Omuwe nyua na kwaya. Nika enamu kumu inaji. Omuwe, okay. Tiasio. Tiasio. Nitu wanakwaya tiasio. Nitu kuina na musungu. Na musungu, na musungu luku itu. Ongu mawano na ina atena. Na saingi iluwa idimbezi. Na anaye kustoli tu ingu mnoto wabika kwaya. Na dividede kazorunga kilia. We anaisaa. Kuhuni tuwasa kwaya. Basi mjipange kwa wimbo moja ule special ambao mmetakuwa. Ukaende juu ipange hiyo. Salama, dia mamba ni salama, kwake Yesu nasimama,
Dia mamba ni salama, dia mamba ni salama, dia mamba ni salama. Mzungu naona ndite nake 2012 ni pa ndo 18 kwa maana na mzungu kaka leo tunaenda na mzungu mimi ndio wake to nini kwa mzungu ndio da amount mengi kana kitao smell kangu ndio hadi kimati data ndio ndio kama kwa mzungu na bindezia na zangai ndio mwangu utapi tata bangu wa ani nyama pasta kamu ya pa kubazi wa wala wenu bi basi peke kundi kuma ayo mzee muno eh basi asante karibu sana kwa sekto ene okay asante
Basi, tumua. Asante. Kaitu kezo ni masande, sujia zemu ya seo. Actually, hivi, uudo utamuana. Pekasi nzima ete. Na nye mwende pasole. Uudo ni mwese. Nino onye uwawu. Na wenga hii, nuwe kana hii. Na inda veta seo. Kwa uwo na hitu. Kai, tena zemu sungu. Thank you very much, Mr. Kdome. Kera ne kimuto muno ni mubya muno ndo koka kuya na mwana arangi ma banzama. Tenge ipo sasa mnalosha mkono wenu. Ishara sasa mnapeana maua. Alafu ende ndumbe aitumwa. Ni wewe mwene kibira wa chama kiu. Alimba kunia wewe mseo. Tumwa. Kaino ze mwana oni kana ni mugebie tayari Yesu Kristo ya mwaseo mwaseo yingi komwe nanza niazia kugine na nienda uvoja chama cha chanzimbi chanzimbi na ndizo cha kitonyi ni worobea association maiva chairman wa chanzimbi kana o membo mwe ogagethanie kangwana kana ndonye karibu wamefika o wamefika okay do get it okay awako karibu meba yete mo odume kana su Chanzimbi. Karibu. Wow, kumi kwa unaisi hivye. The members here, Chanzimbi, kuna wazazeshe. Nito waka kuhu. Kwa teta kwa lesito. Na muna muna kuhu ni musikito. Ni uke utakuota. Member wa family. Kwa uwa sayo kia kisi wapa, a family wapa. Santeni. Tungia chema tata. Ayo tosha tu. I'm going to go to the house. Kila kingi ni asia kila donya ukuja ndwala machama chama ki alikasi ikaikwi kala mutenda ikala chamani nikuje uichaoni kita mungu ka kitana membo mane ne wa chairman ya nene chabale na ungi nundwe binda tafadhali ondu chairman wanena tikwata ndetuisia chairman asante thank you very much wanachama thank you very much asante basi ni wakati wa serikali sere lake tuna watangu betia mwe tu very active ila it no keba tu tuiva kapuro adai katika frontline na noa uwa soma alini ya musungu kuma kwa brother wa kuma Dubai mwe tu ndi Tika le dukasi, okay, yofu. Kwa iwe ni esi, na kia kwa tilila osirela. Congrats, and God bless you. Me inate uwe, inate uwe nji, be, tito ndia na hivu bia iti onde, nondoa wendo wake. Tewa, kana ndiano ime, na chago ndiano ime. Itina anena saa ila tiongamite baya tiongamite pa ni angawa musungu the smelling face I learned the name seriously otherwise I think it's about gaon akai mbe ni mwena sanji inyo wawambe ula wosie pinda yake oka ututele ya uru ti undo wena isi ino undo mwito gaina mwadima mwono Kulao tuteleze kimbo ya ni, kimibugo ya ke, na chochote kime. Kainamu hadima muno. Kitu kitu onyakweka,
na still with the na bit ya boya ngana wose ya kutiwa ni mundu wa kutiwa ni kidha kila isi muno no chume ta wada pinya lakini sometimes we can out the nuku wa with ni ka so not in the night ya boya still to see the kinwa the rock na gonu ni opinya eh alenji ndina mundu wa mwenye mwana wa wewe kutomea na sana avilekai tena mwumia na mwezo kwa COVID ndo pia kwa hivyo tuitikile meka kulia hii mwuzi yoto kina tayo mkana anzaa hii kulinga na Minister of Health Regulations tuitikile hii na pabla hao tavata hii hao tuelewe hii thank you Mzee. Thank you asante chairman wanguku chairman wanguku tafadhali uka chairman kwa ni ala moti yoko na ende musi na ndo mamusi gese mwaseo na kwa ne museo ndo uwa teni witu kila kivo na wato kwe yome ya nisia ato yiku pati kendo kimwe yone na ndeto mbingi hindi ndo nuwatiti wena omwana ke witu kwa na kwa sepole hindi wa kaya ato mea nisia hewa omwana mwanini hindi kila ndo nyone na no kendo kimwe huko tabadi uwe mwono na ndeto mbingi siya uduu danya kwa huu yotono uduu uwe na ndeto uwa uwe mwanea pe uweti kimwe chokie cha chathina uwe ne mwome mwono kipetuwele chathina uwe ne mwome mwono cha kuna mba kikati wako cha minato wako kikia wafita tenu kato neke ngute cha kia hane kabyo siwa kamusi na mutumio suyela wesie kukua kile chuchu kuliwe nebasi toka unyokosi ngai nomba andwa inge nyomwe weba eo ngai nomba andwa inge nyomwe weba kwa umese jila tonyone na wanaidia umete sobe imesie yeso viasiana yeso viibetinesa andona muka utamuandwa waku tabadhali kwa hivyo ni kwa chepa chepa na mami na kwa hivyo na mwaka mwike kabi hivyo mwetu nengo nda hivyo thank you very much basi pambu wa nipenda mba msio kiina pastors na anarika mutasimama hapa kando hivi kwa hivyo tusimame sisi wote ikanisa ukai matungwewe ni le pastors ne keramu nengenela na eni kumabu pastor and you take over utumene chani bas basi two now do ala Salama, ni mwamba ni salama.
za kutumaini sina ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama oh haleluya haleluya Michongoma na miimba itamea kwa ajili yako. Katika mateso ambayo ameweza kupitia, hiyo ilikuwa michongoma ya maisha. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hata tunaporudisha mafumbi mafumbini, Musungu atakufuka na sahihi roho yake iko pamoja na Mungu. Kwa hiyo tuwasamwanya wa kutunga mudanga mudangani. Na kama uko na mambo yako hapa, na mimi sita apologize kwa hiyo. Edawe na mudangonge wa kunduka hata waasi yetu wani ya Yesu. Tunataka hii mchanga ambayo tumechota hapa ambayo imetolewa hapa ndio tutarudisha hapa. Andu meme kwa na wayatame kwa Yakuba because with ya ba si tu ania Yesu. Na kama utaki kuacha because zako hapa, usilete mambo yako hapa. Na alama yako iki ya mudanga ba. No aduku mimanga hii na andu mangu si. If you don't belong to this house, don't do your work here in Jesus name. Ko ngai na tutedie ni kwa mudanga ni watu wa nienda nikana tuwoye na tuamina kuwoya. Nitotunga mudanga, mudangane, tuombeni pamoja, Pastor Ruth. Gaitu kutungia mubianu nduwa binda isio ila watu nenge. Kukundu wa kutunga mui mudangani nga iwa itune. Iwa isidwa ni ya Yesu, mananundu wa mudango na tukwili watu yu isia. Nga iwa itune, kukundu wa kutunga kito kitooni nga iwa itune. Iwa isidwa ni ya Yesu, nga iwa itune. Nikadabi nya wa kukere wananie.
ikanabinya wa kuende na kuandamana na itu musibe wa asume wanangai wa ituni na yesi ondaika usiokea ni kuitwa wa wingai binyani wa kuna mataini maku ngai wa ituni na musungu yakidi kuthumu abantu ni banga wa ituni sitwa ni ya yesu ngai wa ituni twabo yanika na laika maku maka mwili ngile sitwa ni ya yesu binya wa ku ka mwili ngile sitwa ni ya yesu matei maku makeri wa na itu binyani wa ngai wa ituni sitwa ni ya yesu ni twabo ya amen. This one is very important. Kuonyesha tumetimiza maandiko. Tunarudisha makumi matumbini. Ana hapa ndipo mfungo alitoka. Bali kama Mungu atamuamsha. Kwa hivyo amelala na amelala na Mungu. Tujitie nguvu. Ninataka tuanze kurudisha mchanga kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote timu. Kwa Yesu mwana wa ngai tu kaza na kumfungia mbea numu wengai munene na wengu sunde nitwa mbije cha dhiki bamwe na ku kuya iwa ai na juu nitwa biki abu minukulio wa cha dhiki twaboya ngai wa matei tutumbo kabandu ni ba mwea yuka tutevye no kedhiwe bamwe na andu maku na hindi ni kutu kuboya musundo wa sunde eba wa musungu ndukai tikile kudhini andu mamu siu ngai wa matei twabo ya nikwili wa wasi akana ala kuma beba mo mewa sinia na ala medhali na jumu ya inetua mata nyesi itua ni ya Yesu Kristo kubikia ilinda ya mumino kilio na onde ala moka mavinda mautupu na kutethia mawe ya mondi ni wa unduni tau ni twa umani ya si itua ni ya Yesu Kristo mwia ingai ni twa adhesi ya mudhango na ngai wa matei ni twa ubwika na vina waku na ndakame aku na mwia ijova twa boya alaika maku makasubye bandu ba na makasumbika bandu ba na makatebye ene musu ngai wa matei na kumabwika na muma waku musumbi wa asumbi na onde wa mamu konyo mwia imatebye na mwia yidhi wabamwe na mamu musumbi wa asumbi edo kamanenge muwa mwia neu munini kwa munene mwia iwa eai na hindi juji ova twaboya nikendo kathi mathuku mimabu ala mekwete chathiki ona pamwe na kanisa na onde ala mausikie musumbi wa asumbi maende makathi mwenue ekamu uwe waku kaenda nye na kila umwe na vina waku ukatinike shetwa ni ya Yesu Kristo mwia ijova na buweka onde na mumo waku na ama buweka na andaka meaku musumbi wa asumbi ona ala mekwitha makithi na ngale masubie maiane na misho na mbanga na onde ala jova mekutiwa ona mama subie musumbi wa asumbi beikedhiwa na maveva ala matona kumatea na kumadhenia mavinda mautuko ni kwithwa mwia Yesu no iko masubia na mwia ingai no kwithwa pamwe na mo mavinda onde mama dhayo mo mwia ini asandi nundu we musiona ni wailite ni twa bikia kukona mwambililioni na itwa kuona mumino kilioni na jumu ya ingai ona mudanga o kedhi kugwekwa twa bola ala me kugweka musumbi wa asumbi ukamatevye no kedhiwe pamwe na mo na inda yani ya Yesu Kristo mwobose waitu ni twa boya na kuikia amen. Mwanya ni usu tuenda utunga kwa alama teza siya uyo wa kugika na nikana mwase mwanya kutuku mimanga ima eti ya haka gunde hivyo wale wengine munaweza kupumzika lakini sisi hatutaacha kaburi mpaka to make sure kazi imeisha wana wabariki wana wafarichi na awe pamoja na sisi jana wetu tutakutana na yeye kuna mahali ajapotea ajaisha jaiye vamuna nake nya musungu ngaje kuikie binyola kutanenga na wene mungu na yuo bikia na nzia yake yema There's a land that is fairer than day. By faith
we can see it afar. For the farther waits over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious song blessing rest in the sweet. Takk.